Njia ya pili ni teknolojia. Hii njia kila huwa inazungumzwa zungumzwa na watu kwa kila mtu anavyofahamu. Lakini sema teknolojia ni kitu kizuri, kitumika vizuri. Sema madhara ya teknolojia ni makubwa mno inavyotumika vibaya. Haleluya. Makubwa mno. Na sasa inavyoonekana kwa kiasi kikubwa teknolojia inatumika vibaya. Kwa hiyo madhara ni makubwa kuliko faida tunazopata kwenye teknolojia sasa. Kweli uongo? Kwa hiyo kwa teknolojia hata hivi tunavyoongea tunaongea kwa sababu ya msaada wa teknolojia. Lakini madhara ya teknolojia ni makubwa. Pale inapotumika vibaya. Madhara ya teknolojia. Na ni kwa watu wa Mungu. Hatuzungumzii kwa tunazungumza kwa watu wa Mungu. Kama wewe na mimi tunakuja makanisani. Dara la kwanza nimelieka hivyo hivyo kwanza pornography. Kwa lugha nyingine tu nasema picha mbaya, sijui kama ina lugha nyingine zaidi. Madhara ya kwanza ya teknolojia. Pornography picha mbaya. Zimekuwa wazi, so available, accessible, yani ziko wazi. Napatikana na kila mtu, rika lote, mtoto, kijana, mkubwa. Yani iko wazi. Picha chafu. Ndio mwisho wa lugha yangu naweza kusema hapo. Haleluya. Siku hizi kila mtu anaweza kuangalia anachotaka kwenye simu. So na uhuru. Tena after all simu yako ni ya kwangu. Kwani achana na simu yangu, achana maisha yangu na simu yako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema watoto na vijana kila siku wanaingia kwenye kambi ya shetani. Kupitia kwenye skimu hii ya teknolojia kwenye simu. Niko very serious hapa. Kila siku. Kila siku. Sio mamia. Maelfu na makumi elfu. Kila siku mahali duniani. Shetani anavuna. Watoto, vijana. Hasa ilo rika. Na wengine, lakini rika hili. Watoto wanaoingia kwenye teenage. Walio kwenye teenage. Walio kwa mashuleni, high school. Vyuo vikuu. Walio vijana wanaofanya kazi, working class, wote shetani kupitia skimu ya pornography. Anavuna, sio mamia, maelfu na makumi elfu kila siku. Njia anazotumia shetani, skimu zake katika kizazi hiki. Wazazi wako busy kuwapa watoto simu sophisticated, vijana wao. Bila hata kujua wanatumiaje hizo simu, ako busy acha watoto hawa ni wa kisasa. Onyo hili si la kwako, ni la kwako, ni la kwangu, la kila mmoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutadaiwa pia. Ndio maana inabidi tufanye sehemu yetu. Tujue watoto kwanza tumewapa simu kwa sababu gani? Wanataka fanyie nini? Halafu, wanazitumiaje baada ya kuwapa sasa hicho wanataka kufanyia. Kwa hilo tutadaiwa. Na yeye atapoteza maisha yake, hana udhuru, lakini mzazi inabidi tufanye kazi yetu na sehemu yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Okay, tuko kwenye ile sehemu ya teknolojia, yako mambo kadha wa kadha, ndio ainisha hapa kwenye teknolojia. Adhara lingine la kwenye teknolojia ukiacha pornography ya wazi ambayo unajua ukitaka kuona mambo muombe Mungu akuonyeshe kwenye roho, ulimwengu wa roho. Madhara yake ni makubwa sana. Sio kwamba ni kule nje, mbona nahubiria kati wanayofanya wako kule nje? Hapa huku kwenye kanisa huku. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Dhara la pili, teknolojia inawafanya watu, hasa watoto na vijana, kuwa wavivu. Wavivu. Kila kitu unapata kwenye internet. Kila kitu. Sikuizi nrahisi, kama usipokuwa makini hata watoto hawezi kusoma tena vitabu. Zamani kwa unaenda kusoma kitabu, unakwenda kule, unahangaika, unatoa ile unafanya. Kitabu cha nini? Vitabu vyote viko mkononi. Ti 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 ti. Kuna mmoja alikuwa anasema hata watoto siku hizi
hawezi kuumba tena mwandiko, manake kila kitu anataipu kwenye simu na kompyuta. Sio kama ni kweli, lakini that's not my business. Nasema kwamba uvivu, hallelujah. Hana haja tena ya kwenda library kufanya hiki. Lakini hiyo ni sehemu moja kwa wanafunzi pengine na watu wanaosoma. Ni sehemu kubwa ya uvivu. Wanapenda mno simu zao na kaa mno muda mwingi, manake kitu kinachoitwa uvivu kinakuja kwa sababu ya muda unaotumia kwenye kitu ambacho hakizalishi. Hallelujah. Unatumia muda mwingi. Unatumia muda mwingi kuchati. Sijui kwenye profile, kuangalia status. Kufanya kitu gani? Havikuzalishi kitu chochote. Vinasababisha uvivu. Hallelujah. Jana wengi nyumbani ukienda, kitu kikubwa, nipa maumivu mguu, nimekaa mno kwenye kochi akiwa na chati. Atakaa, atakunja miguu, atageuka, atafanya nini? Azalishi. Lakini yupo kwenye mtandao. Nicho, mtandao. Kunafanya wengi wanakuwa wavivu kwenye teknolojia. Dhara lingine, mahusiano yanaathiriwa. Kuhusiana siku hizi kunakuwa ni simu. Hakuna haja tuonane tukae ili iweje. Mnataka kukutana, kama ni kuonana basi tutaonana kwenye simu. Haya, weka sasa hivi nani? Inaitwa nini? Ni video nini? Video call, weka video call. Si unataka kuniona? Weka video call. Umeshaonana, kwani una shida gani? Asa mna chati, mechati usiku mzima ujalala. Ngasubu, nimechoka. Kumbe alikuwa na chati. Usiku mzima ujalala una chati. Sasa ni kuone tena ya nini? Na huko kwenye chati, mechati kila kitu ambacho mta kuchati. Kuone tena ya nini? Na yani mahusiano yale ya mtu kwa unakuonana ili iweje tena. Kati una chati kwenye simu. Teknolojia. Vunja mahusiano. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu mafanya kwenye simu. Napiga. Wale ambao tuna mne wazazi wako mahali, ule umuhimu hata kwenda kuwaona pengine kwa uso hamna. Kwani simu ipo nitampigia. Sikuizi wewe mzee nitakunulia na simu, kitaka kukuona tapiga video call. Haya, bonyeza hapa mzee. Ya unaniona Nakuona. Nakuja kukuona ya nini tena. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mfano tu, mahusiano yanaathirika. Watu hata ndugu na marafiki, hakuna haja tena kuonana. Naonana kwa simu, wanatumiana picha, wanachati, kila kitu kwenye simu. Ule umuhimu wa kutaka kuonana ana kwa ana, kujenga mahusiano ambayo yana manufaa, haupo. Dhara lingine la teknolojia ni kukosa umakini. Na hili nalo ni kubwa. Kukosa umakini. Ingereza chake ni kizuri, ni distraction. Yani mtu anakuwa distracted. Distraction, kukosa umakini. Sina namna ya kusema hili, lakini niseme, ongea tu na mtu au mtoto au kijana ambaye baada ya kukaa kwenye simu au game kwa masaa matatu au masaa matano, utafikiri nilitaahira. Yuko totally distracted. Kichwani hamna kilichobaki. Uwezo kumwambia tena cha manufaa wala akakumbuka. Kila kitu kimeishia kule kwenye vitu alivyokuwa anaangalia kwenye simu. Distraction. Wala uwezo kumwambia eti yuko Mungu. Huko kanisani unakuja wa mtu kama huyo kwa distracted, unamwambia bara za Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, hakuna kilichobaki cha Mungu. Kule ndani ule mstari wa kwanza wa Warumi ule wa 18. Weka ule mstari wa 18 wa Warumi 1:18. Akili, fahamu zimetawaliwa na giza. Ghadhabu ya Mungu idhihirishwa mbinguni kwa wasi wa wanadamu ambao wafuati kweli. Kuna mahali pale. Sema kwa sababu ya kile kilichojaza fahamu zao. Kuongea na mtu kama huyo ambaye amekaa kwenye
simu, amecheza magema, amechati kila aina. Kichwani hakuna tena wazo la maana. Wazo lolote positive amna. Alikuwa na akili kweli akiwa katika hali ya kawaida. Akisha toka kule ukimwambia hata kitu, awara nimesahau, hakiendi sawa, hakiwezi kwenda sawa. Brainwashed, hiyo ndio neno zuri la Kiingereza. Vile vitu vina brainwash, vinaondoa ule ule usikivu, ile attentive, ule umakini. Naondoa kabisa kwenye kichwa cha mtu. Na brainwash. Anabaki tu anakwenda hivi. Kama mwehu. Ogu mwambia iki ambagi tu huko tafikiri sijui mtu sikuizi amekuaje. Atapata tu akili hapo akisubiri amepumzika, atapata tu akili anafikiria kinacho akili iliyojaa kule ni saa ngapi utarudi tena kwenda kuchati, ingia kwenye status, kutuma picha, kupiga video call na kuangalia pornography na kufanya hiki. Yani muda huo ukifika, oh ndio sawa sawa. Unproductive generation.